ya Hassan Dilunga. Shomari Salum Kapombe ameshafika. Lucas Kikoti, Shomari Salum, cross nzuri, Boko yuko ndani, Carlos Bro! Luis Jose Mikison, Konde boy mbele wa Makonde wenyewe. Hii ni ngumu na ni kwa mara ya kwanza kabisa ananyanyua shangwe akifunga bao chotara lenye asili. Luis Jose Mikison, nice setup. Kazi nzuri ya Shomali Salum Kapombe akimpindua super magician, akaiweka pasi chonganishi Carlos Protas alienda kucheza, lakini Nurudin Barola alifanya makosa ya mawasiliano na walinzi wake, kaenda hewani lakini hakuagana na nyonga, ikaanguka kama second ball. Luis Jose Mikison.